Zile za kwaherini. Jamani, ndio hivyo hali ilivyo katika klabu ya FC Leopards. Wanawaaga wale mabingwa, wale masoja ndani ya The Den ambao waliwashughulikia. Tunaanza na goalkeeper Stuba, alafu pia bingwa kwa jina la Koloti Omune pia ameambiwa kwamba kwaheri. Yule Kolibali pia ameambiwa kwamba kwaheri bana. Alafu sajili mpya zitakuwa zinakuja. Wamesajili vijana wa FC Leopards. Kuna kiungo kutoka Nairobi United amejiunga nao pale katika timu ya The Den. Usije ukasahau pia Dogo the winger ambao kwamba anatokea kule upande wa Bandari amejiunga na FC Leopards. Magwiji wengi wamejiunga nao wakijipanga kwa msimu mpya ambao utakuwa unanoga sana. Usije ukasahau pia timu mpya zimepanda ligi. Tunazungumzia Mombasa United na Migori United pia zipo huko juu na vitu ni vizuri sana. Tunasubiri tuone itakuwaje. Lile Coastal Derby litakuwaje kati ya Mombasa United na Bandari United. Alafu usije ukasahau pia kuna ile Ingo Derby huko, kuna mabingwa kwa jina la FC Leopards pamoja na Kakamega Homeboys. Na huko Kakamega Homeboys wamemwachilia bingwa kwa jina la Tiongo ambaye amekuwa ashaitumikia klabu kama FC Leopards. Wanasema kwamba kuna klabu kubwa ambazo pia zinahitajia huduma zake. Tunasubiri tuone shughuli itakuwaje. Twende upande wa Kagame Cup. Vijana wa Gor Mahia walianza vizuri, wakampiga mtu gemeo ya kwanza magoli 5. Alafu mechi ya pili watakuwa wanacheza leo dhidi ya Vipers. Vipers si mchezo, ni wazuri sana. Jana vijana wa Tusker wale wanamvinyo waligotwa magoli 2 na Al Hilal wa Sudan, na wao ndio wanavuta mkia kwenye lile kundi lao. Lakini vigogo pia wapo, usije ukasahau kuna kina Simba, timu kubwa ambazo zipo vizuri sana, kina Revon wanacheza. Ni baadhi ya mabingwa ambao kwamba wapo kwenye Kagame Cup ambayo inafanyika kule Rwanda leo hii. Gor Mahia atakuwa anacheza katika uga wa Kigali kama si Kigali kwenye mechi yao dhidi ya Vipers, na Vipers so wachache sana. Japo kuna ile transition ya Gor Mahia, wanafanya kazi kuntu, wanacheza mpira ambao unaeleweka, wanapiga touches hapa pale kumfunga bingwa wa Rwanda, so mchezo na yeye alikuwa bingwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo tunasubiri tuone itakuwaje. Wafcon mabaidhati wetu walianza kwa kukungutwa magoli aibu kwa taifa. Lakini hewala Kenya ilipigwa. The Harambee Stars waligotwa, na ni mgoto ambao kwamba wengi bado hawana raha. Japo kuwa mwenyeji ni mzuri, mimi mwenyewe nilikuwa natarajia kwamba kutokana na kupigwa na Australia magoli machache tungeonyesha ule ushindani. Baadhi ya watu wanalalamikia kikosi, wanasema kwamba kikosi cha Harambee Stars hakikuwa thabiti, alafu defense line pia ilikuwa ina rega kidogo, haikuwa thabiti, haikuwa na msingi mzito ambao kwamba ungeiwezesha timu kutoruhusu bao. Lakini ndio hivyo, apangalo Mwenyezi Mungu ndilo huwa. Binadamu tu ni kufanikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu alikiandika kiwe, alafu kinakuwa. Tunasubiri tuone michuano hiyo itakuwa inaendaje. Kikubwa ni kwamba wiki hii baadhi ya timu zimeshasafiri kwenda Thika, Kiambu kwa ajili ya michuano ya shule za upili. Hapa tunazungumzia Nationals. Kila timu ya Kachai tayari ilitangulia majuzi. Highway watakuwa wapo karibu hapo, ni majirani. Tononoka watakuwa natoka kule Pwani kwenda kufanya shughuli ziwe kweli. Archbishop Nyenga nao pia wameshaanza safari, nadhani watakuwa huko kwa camping. Tujue kwamba shughuli zitakuwaje. Kadri muda unavyosonga ndivyo ambavyo kwamba basi tutakuwa tunakujuza, na michuano ya shule za upili utazipata ndani ya Amaika Radio kwa ushirikiano na Amaika Media. Hapa ni tunazungumzia Facebook, YouTube, kote kule utakuwa unapata kama highlights. Kaka Anthony Orawa atakuwepo, Papa Chiteri atakuwepo, na mie pia nitakuwepo. Twende Ulaya, mahali ambako kwamba signing ya Vinicius Junior inazungumzwa sana na Arsenal. Pamekuwepo na tetesi, the mainstream media zinazungumzia hili la Vinicius Junior kujiunga na klabu ya Arsenal, na Mikel Arteta amekatika akisema kwamba hewala namhitajia udogo, sijui itakuwaje. Alafu pia alikuwa anamhitajia Julian Alvarez awe kama mfungaji wa magoli pale namba 9. Mwisho wa siku tunasubiri tuone kama kweli
itafanikisha ama haitofanikisha. Maana wakiwa na Bukayo Saka, wawe na Julian Alvarez, alafu wawe na Vinicius Junior, mambo yatakuwa mazuri sana pale Chelsea. Morgan Rogers tayari ameshaanza shughuli, ameshaanza kutrain na timu. Gwenda yupo pale, Bako atakuwa anatoka na timu yake ya Argentina, alikuwa anapumzika. Atajiunga na timu. Enzo Fernandez tayari ameshaanza mazoezi peke yake ili ajiunge na timu baadaye. Lakini hapa Enzo Fernandez anatakana na klabu ya Man City kutokana na kuwa Enzo Maresca anamwamini sana, maana ni mmoja mabingwa ambao kwamba ni wanasi kwa wakati ambao kwamba alikuwa anafanya shughuli Enzo Maresca ndani ya uga wa Darajani. Real Madrid walikuwa wanamhitajia, lakini sasa hivi interest haiko vile sana. Real Madrid wanamtaka Rodri Hernandez wa Manchester City, mshindi wa kombe la dunia 2026. Tujui kama itaingia hiyo deal au bado haitoingia. Rodri mwenyewe pia anataka kwenda Real Madrid. Kikubwa ni kwamba Yan Diamande, kijana wa Ivory Coast, tayari yeye ameshajiunga na Real Madrid. Yani bingwa ana Maki Kukurela, ana Yan Diamande, ana mabingwa ambao kwamba mwasajili ndogo hapo. Bernardo Silva muongeza nguvu kwenye kikosi, alafu uko na Kylian Mbappe, unakuwa tu vizuri, shughuli zitakuwa zinakwenda. Tunasubiri tuone vile ambavyo kwamba masuala mazima ya soka yatakuwa yanakwenda. Manchester United wanamtaka Manu Kane, yule kijana wa AC Roma, pia anamtaka Baleba, sijui atamtoa nani, lakini zile sajili ambazo zimekamilika, wameshamchukua Santos, yupo pale. Tunasubiri tuone watamsajili nani tena. My name is Agadia Sekoa, nyuma kamera amekuwepo bingwa kwa jina la Silas, producer wa kwangu ni Joy Lina. Goodbye for now.